ya nzenza. Napiga clear kweli. Zipigi. Any recording bro. Sasa record tu kidio ada. Ndio. Sasa unataka niseme nini? Alikuwa sasa unataka niseme. Sinaga kitu ya kusema. Niko tunaje tunaweza pata tumeangalia tu kamera hii. Sila zipo iku light camera action. Wewe bonga tu venye unabonganga. Kama kawaida. Hapa kutaka kuposti. Siposti, kukia na zoni za tikuka bro. Nita kukia mbona. Adi? Morio, rada. Apo. Cheza kiwewe hapo. Nini? Cheki, wacha na wapigia spoken word kwanza. Ehe. Kwa tulia. Warembo hii tunitoka jua spoken word. Anajua anga ku nini? Wanasema je polo. Mungu nipige. Kona kaka. Eh? Ni kapi ni kupige si. Sio ndalejia bebo. Me niliambia unipige 60. Sio tu nakasema. Ni ndio nipige. Zina chemosi. Taka nikisha jua hiyo place. Ai bro. Sijui kesho nikienda home nirudishe hizo maroshe. Acha tu hapa. Unaweza kaneza tamba. Unajua ni ile? Ile na. Toa toa. Ano ya tuani? Chani kutumie tuani ndo peso. Chani peso na kumaucho. Yo, lea. Kiyo mbaja ulea mbine. Mbuna fikiri yanga. Ya no me amo poco. Where you been? Pali, mna gaming wapi? Hapa hivi. Tunapanda mahali. Mama kwa mbona hii kali ya blue hapo? Ni ya blue. Mabati. Ile pale ile umbrella. Oh, nani? Niko na hadi tu alikom. Kifika yake ndani. Sasa kwanza. Sasa. Ai. Nkata maji aje kilo nrenja bro. Kwani wewe ni mzee? Uski? Uski mimi siwezi kata maji sasa. Hata ufari. Kadali ni dozi. Hivo tu. Bro, wala. Kadali ni dozi. Siwezi kata maji sasa. Kwa nge kilo. No, ni hapa. Wala. Dengu.
Nataka ndio kwa nimepiga nimenya saizi jo single hood inanisumbua. Otherwise ningeenda highway bro. Siku record maro files ndio nienda kwedu. Zinafanya kujibamba tu. Kamera inalala. Sisi kana kamera imetulia tu kijani ifanye. Je, marago ni mingi. Sisi tumechukua tu. Eh? Nataka tu moja. Labu tu icompress, ndio? But anyway. Mungu anaweza kula nyingi. Wewe unajua tafuta na njaa nika. Atakula siku mbili. Kisha sikia. Atakuja kule. Kisha niko clear. Unaziona filter, sindio? Wangali, bro, nini? Bas, kwanza shadow. Kwanza nuna shadow yeti wapa mbe. Na hile njumko na niambia juu 100k. Hiyo hata ogopa, hiyo ina kujadi na effect. Unaona nga venye, Instagram ina kujanga na ma effects zake. Kato kia katu video weke auto mode. Ina kujana na effect mzuri kaya movie. Kila lazima adi uedi, unazi-place tu. Even though I try. Till my worries subside. Mother kianda kijani nitatoa nini? Jaribu hii. Alafu uko na hiyo shati? Ah, niko na Bona. Ah, unajua niko na dani? Ini hapo. Dating yake. Leba nilipia bro. Nilipia. Done, done. Alinivea tuko imrudishia. Say you from afar. But I say what's up. You can't tell me your name when we waking up. They call me Tunchi, I'm good, I'm Gucci. Now you can kiss your old dude goodbye. Smooches, you're a beast, you're a beauty. Man, I think somebody done gave Cupid a Uzi. Shoot me, you're a firework, brighter in the dark. So let's turn off the lights and give me that spark.